Baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia asubuhi hii, wanakwetu wananiita Suleiman Yeri. Tuanze na hii. Polisi na viongozi wa dini wameonya kuhusu ongezeko la matumizi ya pombe na dawa za kulevya miongoni mwa wanawake vijana, hasa maeneo ya mijini. Wakisema hali hiyo inahatarisha mustakabali wao. Wakiongozwa na Askofu Richard Chepsirol, wanasema vijana wengi sasa wanajihusisha na unywaji kupita kiasi, hali inayoweza kuathiri mahusiano na ustawi wa kijamii. Viongozi hao waliwataka wazazi, jamii na taasisi za dini kuongeza juhudi za malezi na maadili, wakisisitiza kuwa hatua za kisheria pekee hazitoshi, bali zinapaswa kuambatana na uhamasishaji na ushauri nasaha. Wameonya kuwa bila hatua za haraka, jamii inaweza kukumbwa na changamoto kubwa kama familia kuvunjika na kupotea kwa fursa za kikazi kijacho. Wasichana hawakuwa wanajihusisha sana katika matendo kama haya, lakini hivi majuzi tunaona kwamba wasichana wameongezeka. Idadi ya wasichana ambao wamejiingiza katika tabia kama haya wamekuwa wengi, wameongezeka. Karibu hata wengine wanapita wavulana, wale wako katika vyuo vikuu, hata wale wako katika colleges na pia wale wako katika secondary schools. Unakuta ya kwamba pia wao wamejihusisha. Kwa kweli kuna jambo ambalo linatusumbua sisi tukiwa wachungaji. Namna tunaona, namna tunaizi, kwa kweli jamii zetu inaendelea kukosa maadili. Hasa wasichana tunapoona wao wanakunywa, wanajiingiza katika anasa, inatusumbua kwa sababu kesho yao, kwa kweli tukiuliza, iwapo atajiingiza jambo hili, jambo lile, miaka yake hasa ya kuoa atakuwa na maadili gani katika boma? Swala hili ni swala la kijamii. Hili swala si la mtu mmoja. Kuna watu kadha wa kadha ambao wana majukumu la kuhimiza maadili katika jamii. Kwanza tunaanza na wazazi. Je, sisi kama wazazi tuna mchango upi na tunajukumika vipi kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalea katika maadili mazuri? Tuelewe ya kwamba hawa ni watoto ambao wanahitaji kuelekezwa. Wakati mwingi sisi tunalaumu wasichana wetu na vijana wetu, vijana wameharibika, vijana hawasikii, vijana ni wahuni. Lakini je, sisi kama wazazi tumetekeleza wajibu wetu kuwaelekeza, kuwashauri, kuwasikiza? Kwa vile pia kuna kitu kwa Kiingereza tunaita peer pressure. Hii isipoangaliwa inaweza kuwaelekeza hawa watoto wetu kwenda njia mbaya. Je, sisi tunawasaidia vipi kukabiliana na hii peer pressure? Kulikuwa na shamra katika kaunti ya Nandi kwenye sherehe maalum ya kumkaribisha